Habari zenu achievers, habari zenu investors, dear investors, natumaini kwamba mko salama, mnaendelea kwa sasa, nataka nikupatieni deal. Bonge moja ya deal, sawa, make sure you don't miss this one. Kama mnavyojua kwenye mafunzo ya uwekezaji kupitia vipande, yani mutual funds, Achieve Finance tuko vizuri sana. Na tuna mafunzo ambayo tunayaendesha kwa njia ya online na ni mafunzo ya wiki mbili. Ambayo watu wanajiunga, wanasoma na kila baada ya wiki mbili, tunakuwa tuna graduate na watu wanapata vyeti. Sasa katika hayo mafunzo yapo katika wiki mbili ama siku 14, sawa? Sasa katika siku 14 hizo tuna vitu vingi vya kufundisha kwa sababu kumbuka ni wiki mbili, day 1, day 2 mpaka day 14. Kwa hiyo katika kila siku tuna mpangilio wa kwamba leo watu wanajifunza nini na mpangilio huo upo katika modules 6. Tuna modules 6 na kila modules ndani yake ina topics au lessons zaidi ya 3. Kwa sababu kuna modules zingine ni kubwa zinapaka lessons 6 manake ni video 6 and then kuna modules zingine si kubwa zina video 4 au video 3. Sasa katika kufundisha hivyo tumeweza kugawa zile modules pia katika makundi makubwa mawili. Of course we have 6 modules but ukiamua kuzidivide into sections unapata sections mbili kubwa ama namna mbili kubwa ya kuweza kuzidefine. Cha kwanza kuna zile modules ambazo totally ziko qualitative. Sawa, zinaangalia tu zile qualitative factors za investor mwenyewe pamoja na investing. Alafu zingine ni quantitative, manake tunafanya hesabu. Kwa mfano ile module ambayo ni module number 5 huwa tunaita the mathematics behind mutual funds. And then hiyo ni namna moja, kwa hiyo qualitative na quantitative. And then kuna namna nyingine ambayo tunasema ni investing na investor. Kwa hiyo kujaribu kugroup katika namna hiyo zile modules 6, kuna modules 2 za mwanzo ambazo ni refu kidogo hizo modules na ni ziko zimeshiba, yani ni modules fulani zina nondo sana kwa sababu hizo modules 2 zinamuangalia investor kama investor. Huwa tunaamini kwamba tukiweza kumweka investor vizuri, tukimgroom, tukammold kwa namna ambayo tunaona inamfaa, basi investor akishakuwa vizuri then of course kile kitendo kitakwenda kuwa kizuri. Ambacho kitendo chenyewe ni nini? Ni investing. So we deal with the investor first before dealing with the investing. Tunaamini investor akiwa vizuri then investing kwa asilimia kubwa itafanikiwa. Asa ni culture yetu kwenye Achieve, baada ya hizo modules 2, baada ya kufanya module ya kwanza na ya pili ambazo zote zina focus investor, huwa tunafanya season recap ama session recap. Kwamba tumekwenda na modules 2 ndefu, kwa hiyo tunafanya hapa katikati recap. Na hiyo recap huwa inakuwa ni live video na it's also very informative. Yani ni recap ndiyo inaelezea safari nzima ya mutual funds kuanzia tulivo wafundisha hizo modules 2 na tunawaambia kwenye modules zinazofuata watarajie nini. Lakini that in itself ni session nzima ya 1 hour ambayo hata ukipata hiyo tu itakufunua sana. Utapata kuelewa mutual funds na hii program ya Achieve kwa uzuri na hata ile umuhimu wa investor kuwa molded ili aweze kuwa a rational investor, a wise investor, aweze kuwa a well informed investor. Kwa hiyo sasa nataka ni kualike kwenye hii season recap ama session recap na kualika tuwe pamoja ili uweze kujua what is going on kwenye hizi mutual funds trainings at Achieve Finance. Kwa hiyo tuna link ambayo inakupeleka kwenye WhatsApp group, mnaenda mnakaa pale, kuna form of course tabidi mtujazie, alafu tutakutana kesho siku ya Jumapili, tutawaambia muda kule kwenye group, lakini most probably preliminary kwa sasa hivi itakuwa ni saa 12 jioni tutakwenda kufanya iyo season ama session recap. Tunasema ni season hii ya cohort 4, yani cohort 4 wanafanywa recap. Kwa hiyo mtajumuika na wale ambao wameshafundishwa ile module 1 na module 2. Kwa hiyo don't miss. Yani nakwambia iyo season recap peke yake, just the session recap peke yake ni ya kutosha, ni imeshiba. You will understand, alafu utajiuliza waliokuwepo kwenye module kabisa wanaohudhuria madarasa kwa wiki 2 ambazo ni siku 14 inakuwaje. So if you want to come to that free
It's a free session, it's a free class, it's a free recap. Karibu sana kwenye hiyo recap. Nenda kwenye bio pale, kuna link itakupeleka moja kwa moja WhatsApp, ama hivyo unaweza kunitumia WhatsApp message nikakuadd kwenye hilo group. Namba yangu ni ile ile mnaijua sasa hivi. I want to believe jamani. Mtakuwa mnaijua sasa hivi. 0753820744. Karibu tufanye majadiliano, niweze kuwapatia highlights za hii program nzima, na kuna kitu utatoka nacho. That is what I guarantee you. Yani hakuna ambaye ameshai kujaga achieve akaondoka hivi hivi. Hauwezi kaondoka. Ukaondoka bila. Yani achieve ukija utapata ka kitu, ka something ka kuondoka nacho. So don't miss this free session ya kesho, siku ya Jumapili. Don't miss it. Ni kesho, siku ya Jumapili, itakuwa ni tarehe 10 na ngapi? Leo ni 19, itakuwa tarehe 20. Karibu.